Samuel Ruto, saa hii nimesikia kama nyinyi mwenyewe mlikuwa mnaongea. Ati wakati Ogola alikufa, mukasema ati nyinyi tusimame, ati tunyamaze tu. Matokeo gani imetoka? Napiga oleni. Dai kagaseni naona kama mnasema bati ati uchunguzi hakuna. Uchunguzi hakuna. Hii msidanganyane hii Kenya. Ati kama mtu amesakufa mnatudanganya mtafanya uchunguzi. Uchunguzi gani? Hii hapa hii Kenya mwenye tulikuwa tunapewa uongozi ni watu tu wa Illuminati. Hapa tutadanganyana ati hapa tuko na uongozi. Uongozi gani? Wakati Samuel Ruto wewe mwenyewe umekaa kwa hii kiti tumekuona miaka mingi. Hakuna kitu imeenda sawa sawa. Hakuna ni vitu tu kufanyikana kiolela. Hakuna kudanganyana bati wakati wewe mwenyewe umekaa kwa hii kiti ati sisi wana Kenya tumeona vizuri. Hakuna matunda tumeona na hakuna maendeleo. Saa hii busika watoto wameuliwa na watoto wamepatikana Uganda. Watoto hii walikuwa naenda Uganda kufanya nini? Na nani alibeba watoto mwenye walingua kupelekwa? Wacheni kupima sisi akili. Hii mambo tu kidogo Samuel Ruto, wewe tu kitu kidogo tu utasumbua watu kwa hii dunia. Yeah. Wewe kitu kidogo tu. Yeah. Wewe tu kitu ndio hii airport pia umeuza. Kwa majina naitwa Mary Apio. Wakaji hapa Ronda. Tuko kwa bunge wananchi. Tuko kutetea haki yetu. Tuko hapa naenda kwa namba yangu ya simu 0704476003. Hiyo ni namba yangu. Aya, nataka kuongea. Kwa MCA mwenye hako hapa Naikuru hapa hako hapa Pondamali. Wewe mwenyewe ulichaguliwa na raia na ebu ona vile barabara inakaa. Ona tu vile barabara inakaa. Wewe mwenyewe kama wewe ni MCA hata kama wewe ni Kajwang ama wewe ni MCA hapa Pondamali na sitataja mutengeneza hii barabara hii. Ona penye watu wanauza mavitu kama uchafu iko mamawe iko hapa na nyinyi mnajifanya mumepewa ati mumepewa MCA na wana Kenya. Nyinyi wafanyeni wana Kenya kazi, waje kupima nyinyi akili kwa mfuko. Nyinyi ma MCA, nyinyi wote. Hebu oneni vile hapa Pondamali inakaa. Ona hata uwezi kapita. Hata maji kijaa hapa. Saa hii tuko Pondamali hapa tu yuko hapa tuko Pondamali. Nyinyi ma MCA kama nyinyi ma MP kama sisi mwenyewe tunapea nyinyi kazi na mmeshindwa, ona tu vile inakaa, ona tu. Na nyinyi mnajifanya ati nyinyi mamsia gani? Pesa gani mnakula na mtaki kufanyia raia kazi? Pesa gani mnakula? Sisi mwenyewe mnatuandika kupigia nyinyi kura na mtaki kufanyia sisi kazi. Shame on you. Nyinyi mwenyewe tunafanyia sisi, tunapiga, tunatoka usiku masaa 10:00 tukipigia nyinyi Shame on you. Ona vile barabara inakaa. Nyinyi ma MCA. Mutoke mwangalie vile hii Pondamali inakaa. Si ati nyinyi mnapea sisi kazi na mnatudharau. Na nyinyi watu wa Pondamali mnaona tu vile hapa inakaa na mwezi kuongea. Na nyinyi mwenyewe mnaenda kupiga kura. Mnapigia nani kura? Na unita nani mnapigia kura mwawezi kusaidia nyinyi hapa? Nani anapiga? Sisi wana Kenya tunataka tukue na akili. Saa hii tusipigie wakora kura. Nyinyi ma MCA, ma MP, nyinyi ni wakora sana. Useless nyinyi. Nyinyi ni wakora sana. Sisi tutakuwa sisi tunapigia sisi nyinyi kura na nyinyi mwenyewe mnatusaliti. Ona penye hata mtaki kusaidia sisi. Nyinyi napigia nyinyi pole kama nyinyi ni ma MP, ma MCA, ma senator, nyinyi mfanyie raia kazi. Sisi tutokangi kwa nyumba zetu tunaenda kupigia nyinyi kura. Poleni, oleni sana. Natoka hii agenda. Naenda kwa hii agenda ya Samuel Ruto. Samuel Ruto, saa hii nimesikia kama nyinyi mwenyewe mlikuwa mnaongea. Ati wakati Ogola alikufa, mukasema ati nyinyi tusimame, ati tunyamaze tu. Matokeo gani imetoka? Napiga oleni. Matokeo gani inatoka mkisema ati nyinyi mwenyewe mmesema sisi kama sisi watu wa Kisumu tunyamaze. Ati itachunguza. Chunguzi imesha toka. Chunguzi iko wapi mmetoka? Wakati Ogola alikufa, mchunguzi gani mlisafanya mchunguzi? Mchunguzi gani mmesha tuambia hapa tukasikia ati mchunguzi gani wakati Ogola amekufa? Saa hii kagaseni naona kama mnasema ati mchunguzi hakuna. Uchunguzi hakuna. Hii msidanganyane hii Kenya. Ati kama mtu amesha kufa mnatudanganya mtafanya uchunguzi. Uchunguzi gani? Uchunguzi gani mmaifanya? Wakati nataka kuona wakati wakina nani walisha kufa? Wajaluo mwenye walikuwa nakufa kwa Kisumu hakuna uchunguzi mesai waifanywa. Wakina Jomo Kenyatta, sijui wakina Mboya, sijui wakina Tomboya, sijui nani, mlikuwa mnatudanganya sana ati uchunguzi. Hakuna siku tutasema uchunguzi iko kwa hii Kenya.
Hii hapa hii Kenya mwenye tulikuwa tunapea uongozi ni watu tu wa Illuminati. Hapa tutadanganyana ti hapa tuko na uongozi. Uongozi gani? Uongozi gani? Na mtu akisakufa yeye amesakufa. Ati mnafanya bati hakuna nyinyi mwenyewe mnisasema tu. Ati wakati Ogola amekufa mnafanya uchunguzi gani hiyo? Uchunguzi gani mwaifanyia? Na mumai mmekataa kwenda kotini. Nyinyi mwenyewe tu nyinyi mnasema nyinyi mwenyewe, wacha nimwambie hii Kenya hii. Nyinyi wana Kenya sisi msipo toka kutoa huyu mtu kwa tutoa huyu Samoei kwa Ruto. Nyinyi mtamezwa mkiona, nyinyi mwenyewe raia, nyinyi mwenyewe mtamezwa na kila kitu mtaongea. Na kuna sisi mtaongea hapa bati mnajifanya mnaongea. Nyinyi mwenyewe mliweka Samoei Ruto kwa kiti. Mkafikiria mkavibani yeye ni mtu mzuri. Kumbe yeye mwenyewe ndiye amevaa ngozi ya kondoo. Kumbe anajificha tu kwa ngozi ya kondoo. Tutajifanya ati tutajifanya ati Samoei Ruto amekuwa. Wakati Samoei Ruto wewe mwenyewe umekaa kwa hii kiti tumekuona miaka mingi. Hakuna kitu imeenda sawa sawa. Hakuna ni vitu tu kufanyikana kiolela. Hakuna kudanganyana bati wakati wewe mwenyewe umekaa kwa hii kiti ati sisi wana Kenya tumeona vizuri. Hakuna matunda tumeona na hakuna maendeleo. Saa hii busika watoto wameuliwa na watoto wamepatikana Uganda. Wamepatikana Uganda kwa imepatikana Uganda kwani walikuwa naenda kuna mguu. Nauliza hii Kenya hii. Alikuwa watoto hii walikuwa naenda Uganda kufanya nini? Na nani alibeba watoto mwenye walingua kupelekwa? Wacheni kupima sisi akili. Wacheni kupima sisi wazazi akili. Sisi wacheni kupima sisi akili. Hii serikali mwenyako kwa hiyo kiongozi. Hii serikali mwenyako tutadanganya. Hii serikali mwenyako kwa kiongozi hii. Huu si serikali huu mnafikiria. Huu Samoei Ruto si mtu mwenye mnafikiria tasaidia watu. Na ye mwenye hana utu. Ye mwenye hata suji nani alimweka kwa kiongozi hapo na ye mwenye kufika. Hata Mungu mwenye hakumjaja ati akuwe president. Ye mwenye tu aliingia kifua. Na we mwenye ukaiba kura ya Raila Amolo Odinga ukafikiria we mwenye utaweza. Tutadanganyana Samoei Ruto. Hapo tutadanganyana. Nani alikuchagua kakuweka hapo? Ama ni kuiba tu? Wewe mwenye uliba ukifikiria hapo utakaa. Na we mwenye ndio unaona saa hii. Hata miaka mbili tu. Miaka mbili na ndio hii watu nauliwa. Ndio hii watu wanauliwa. Ndio hii vitu inafanyikana. Shule imechomeka. Sijui nini. Jameni. Hii mambo tu kidogo Samoei Ruto. Wewe tu kitu kidogo tu utasumbua watu kwa hii dunia. Yeah. Wewe kitu kidogo tu. Yeah. Wewe tu kitu ndio hii airport pia umeuza. Yeah. Ni tamaa tu ya pesa tu tamaa tu ya pesa tu inakusumbua Samoei Ruto. Tamaa ya pesa. Sisi mwenyewe wana Kenya. Tusipotoka hata sisi mwenyewe tutavaa nguo. Sisi tutauzwa tujui tunaenda Kenya gani na Samoei Ruto. Tutauzwa nyinyi wana Kenya. Nyinyi mwenye mlipewa huyu mtu kura. Huyu sio mtu. Huyu Samoei Ruto huyu sio mtu huyu. Na huyu sio mtu mwenye anaweza kuongoza Kenya mzima. Kuongoza tu mwenyewe imemshinda. Yeah. Huyu Samoei Ruto huyu si mtu mwenye tutadanganya. Yeah. Tutadanganya bati saa hii tuko kwa president. Saa hii tu nyinyi wana Kenya. Naongea nyinyi wana Kenya. Sisi hapa tuna mtu mwenye tunasema ni president. President imeshinda Samoei Ruto. Imekuongoza imekushinda. Wewe mtu mmoja tu ndio huyu umeuza kiwanja. Saa hii hata masiruali tutauzwa. Saa hii tutauzwa paka kwa manyumba. Tutasikia tuko wapi? Utasikia tu wewe unauza paka na nyumba yako hii na Samoei Ruto. Musikae hapa nyinyi bati mnafikiria mko na president. Mko na president mkora. Mkora mwenye ameshaingia huko nje. Amesamaliza sisi. Tutauzwa paka manyumba penye tunalala hizi mamvitanda zetu. Tutauzwa kama wewe mwenyewe unajua utaenda wapi na hiyo bagi yako. Huyu sio mtu. Na Samoei Ruto. Wewe sio kiongozi mwenye watu tafikiria ati tuko na kiongozi. Bado tuko tujachagua na Mungu bado hajatupea kiongozi. Mungu hajatupea kiongozi. Hata tuongee. Tuongee miaka aenda rudi bado na huyu hawezi kubadilika. Huyu nyoka hawezi kubadilika. Badala nyoka badilike ni kufura tu. Nyoka badilike ni kufura tu. Na kutoa ngozi. Na kutoa ngozi. Anafura na natoa ngozi. Anafura na natoa ngozi. Anafura na natoa ngozi. Nyinyi wana Kenya. Nyinyi wana Kenya. Tusipotoka tutoe huyu mtu. Tusipotoka tutoe huyu mtu. Hata tumeza paka kwa manyumba. Hata tumeza paka kwa. Wewe hata nguo unavaa na huyo nguo unalipa. Hiyo kushuka nywele hiyo utakuwa unalipa. Suruali pia unavaa na unalipa. Sisi mwenyewe tujitoke. Asanteni.